Hawa watu wanatusukumia mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bungoma, mtu ya kitendawili tunasukumiwa saa hii ni mwingine ama ni ule tunamjua? Si mtu ya kitendawili tunamjua? Kwani ni mgeni kwetu? Kwani amefika juzi? Kwani ni malaika ameshuka? Ni mtalii ametutembelea? Si tunamjua? Si ni ule akataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kupanga vile reli itangolewa? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anakataa hata sadaka kutoa kanisani? Sasa si ni ule jamaa ana agenda atitibim tialala na ria? Sasa mimi nauliza nyinyi, huyo ndio tutategemea ati abadilishe mambo yetu ya Kenya? Hajajua kupanga akiwa kijana. Saa hii miaka ndio hiyo imefika karibu 80. Sasa ndio atajua kupanga vile Kenya itaendelea? Tuambiane ukweli watu wa Chwele. Ile kazi moja tu imebaki na sisi na huyo mzee wa kitendawili, tumupandishe kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Aende apumzike.